pia Joshua Irongo. Tumpigie makofi mazuri tafadhali. The family of our dear mom, Mom Susan, the Kanisa, tukiongozwa na ministers, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Muheshimiwa Rigathi Gachagua, the Prime Cabinet Secretary, na all the dignitaries, tukiwa pamoja na cabinet secretaries wale tuko na wao, our deputy governor pamoja na the officials and the leadership of the county government, tukiwa na even the deputy speaker of the county assembly pamoja na the MCs wale tuko na wao, Wakristo na marafiki wa familia. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Mimi nitachukua dakika kidogo sana, Your Excellency, because mimi nimeitwa hapa kama mzee wa hii boma, mzee wa kijiji ya Laikipia. Na mimi kama mzee, mimi kwanza nigeitwa pale bere wakati kanisa iliita share lady au share person wa kanisa, wakati wa kukaribisha watu, nami nigeitwa hapa kwa sababu nimeona kama Nairobi West imeshukua nafasi yote hapa. Na kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi kama mzee wa kijiji hii ya Laikipia kukaribisha nyinyi nyote on behalf of the people of Laikipia, na on behalf of the county commissioner wetu wa Laikipia. Kwa hivyo sisi serikali yote, both the national and the county, tunataka kuchukua hii nafasi on their behalf kumwambia karibuni sana, na sana sana tukaribisha watu wa Nairobi hapa hapa kwa kijiji yetu ya Laikipia. Karibuni sana na tuko pamoja. Sisi on behalf of the people of Laikipia tunataka kuleta labilabi zetu kwa familia ya Susan, sana sana kwa Masi Wajao, she is afraid to this county. Na mara nyingi, Your Excellency, the Deputy President, ikiwa kuna faida tumepata sisi kama wakaaji wa Laikipia ni Masi, kwa sababu mara nyingi tumemtumia kwa sababu ya ujuzi yako naye, na tumeona ujuzi wake of high integrity na being a good, of person of good character, because that is the message when we invited Masi Wajao to meet and address my cabinet, that is the CC and the chief officers, the senior management of the government. We realized that Masi would come and speak to my people just apale mwanzoni wa kutengeneza hii serikali, because our work as a chief servant of this county is to lead a government that can give service to our people, and being the servant also wanted to have a team of people of good character and integrity. Na tumeona kule Masi Wajao ulipata huo ujuzi and a good character. Na kwa hivyo sisi tunasema poleni kwa familia, na may God give strength and comfort and peace during this sad moment. Si tutaendelea na kumuombea, Mwenyezi Mungu aendelee na kumpatia nguvu. Na mimi kwa sababu sitaki tuchukue muda mwingi, kama vile tumeonyeshwa na kanisa, to be precise, sisi nataka kutambulisha wale tuko na wao, ukinipatia ruhusa, Your Excellency, because a function like this one would not want to take long for the respect of our dear mom. And therefore I want to just kutaburisha wale tuko na wao, na ningetaka kukaribisha Mheshimiwa Dr. Ashira Karani dakika moja tu, just because we want to be brief, because this is a county Laikipia. Kama vile tulikubaliana ya kwamba we don't speak much at all, is only salamu, na kwa sababu we representing the rest of the members of parliament for Laikipia County, dakika moja. Asanti sana, Your Excellency, Governor wetu Joshua Irungu.